Karibuni sana kwenye kikao hiki cha leo. Naona mmeshafika wote. Harmonize. Hivi unakoa? Kwani umepita wapi? Njia nilizopita zinaga mfano. Kwa nini hazina mfano? Kwani umepotea? Mwenzako nimeshapita tundu la sindano. Acha kwa hivyo. Vipi kapita tundu la sindano? Wewe mcheshi. Lengo kutimiza ndoto nasoma shindano. Yani kuja hapa kwenye kikao hiki kwako ilikuwa ni ndoto. Umechanganyikiwa wewe. Nishachanganyikiwa. Kwa kweli umechanganyikiwa. Acha kwanza tukuache utulie, upange maneno yako kisha tutarejea dimodi. Hadithi, hadithi. Hadithi tena, hadithi ya nini? Mchumba wa. Eh, jamani, kikao cha leo kina mambo. Sasa na wewe, hadithi ya mchumba wako, nini mchumba wako amefanya? Kanionyesha jua la asubuhi, tafutenya kwa dirisha. Dimodi wewe, sasa unatuingiza kwa mambo ya mapenzi. Sasa amekunyesha jua la asubuhi tafutenya kwa dirisha. Dimodi kuwa serious. Sasa hapo tunaweza sema amekufanyia nini? Amenifundisha. Good, good. Sasa hivi naona tuko pamoja. Na kana kwamba angekutoa jasho, ungesema amefanya nini? Amenisafisha. Sasa hapo ndipo nilikuwa nataka tuingie, alikusafisha? Mbona usiloge, si utuambie? Mwenzenu ni. Kwani nani mwingine hapa anaitwa Dimodi? Si ni wewe, si utuambie? Dimodi utakula kofi. Hadithi, hadithi. Tupe hadithi yako na wewe. Kwanza ni ya nini? Mchumba wangu. Mapenzi tena? Kafanya nini mchumba wako? Ananipa vinono. Jameni, vinono ni chakula gani? Wali kwa maini. Baranaba, tuache mambo ya vyakula sasa, tuongee mambo ya mapenzi. Naisi changanyikiwa. Mbona uchanganyikiwe? Ushaijaribu kumwambia baby, I love you. Hapo ndo ananivurugaga. Ala, na kumuita darling. Kichwa kinaniumaga. He, ama hii ndo sababu unashidaga hapa ukituambia twende kwako? Domana nimewaitaga. Wenzangu, mmemsikia? Vipi tukienda kwake? Kipi tutaenda kumsaidia nacho? Nipe ushauri. Baranaba, mimi kwangu sina ushauri wa kukupa. Ila tu nikwambie kaa single, mwacha ende. Masikini mimi, moyo wangu pasu pasu.